Ouais, sonde. Peine face à la balle. Swim land the opposite. Naitwa Abdikadir Ahmed Sharif. Sisi tumepata shida, ndugu yangu alikuwa ametekwa nyara siku ya tarehe 15, siku ya Friday. Siku mbili tulikuwa tunamtafuta, hakuna sehemu hatuja mtafuta, tumemtafuta kila sehemu. Ndugu yangu leo asubuhi tunaanza kumpata ndani ya ile ploti alikuwa amekodesha, ndani ya kisima ya ploti ndo tumepata mwili wake. Na kuanzia juzi jana yote tulikuwa tunatafuta. Na hiyo mwili inakaa ilikuwa ime yani hiyo kijana ameuawa sehemu nyingine, hiyo mwili imeletwa jana usiku ikatupwa ndani ya kisima ili wakuje, yani hii maneno iweze kufichika. Kwa hivyo tunaomba serikali tafadhali sana kwa usaidizi, ndugu yetu amekufa na hatujui wenye wamemuua, na ni wakora tu wamemfanyia hii kitendo. Ndugu yetu tunataka apate haki, tafadhali sana tunaomba serikali tupate haki. Mwili yake ndio hii tumeshaleta sahi hapa kwa mochari. Ndugu yetu tunataka tafadhali sana haki yake isifichwe, haki yake ipatikane. Tunaomba haki ya ndugu yetu ipatikane. Alikuwa anafanya tu kazi na ndugu yangu mwingine, walikuwa wanasaidiana, walikuwa na kaimpesa kidogo. Hakuwa, sio mtu alikuwa na hatia yoyote, sio mtu alikuwa na shida yoyote, sio mtu alikuwa amevurutana na mtu yoyote. Ni kijana mdogo, hata hii town hajakaa sana, amekaa tu almost 1 year, hana hatia yoyote. Ndugu yangu mimi nataka juu chini serikali ifuatilie ndugu yangu, wenye wamemua, ambaye wamemua na mkono yao wamfuatilie mpaka dakika la mwisho, ndugu yangu apate haki, sisi tupate haki. Tumedhulumika, tumepata shida ya kutosha, tunataka haki ipatikane. Alikuwa miaka mingapi? Sasa kupatikana kwa ndugu yako, alipatikana ni nani alimpata katika kisima? Tulisikia asubuhi jana yote sisi. Jana yote sisi tulikuwa tunamtafuta, hakuna sehemu hatujamtafuta. Jana yote tumezunguka kwa hii mamochari, kwa hospitali, kwa ward, kwa police station, kwa jela, hakuna sehemu tujapitia. Jana hiyo kisima tumerudi karibu mara tano. Tumeangalia, tumeweka kijiti ndani, tumeweka pipe ndani, tumeangalia, hiyo mpaka saa 12 jioni tulikuwa hapo, tumeangalia hiyo kisima, hata nyinyi mlikuwa mmeenda huko mkaiangalia. Hapo hakuna mwili yoyote jana ilikuwa ndani. Hii mwili imeenda ikauliwa kwa sehemu nyingine, ndio ikaletwa hapo jana usiku ili kuficha maneno ya hii kijana, vile ambaye watu ambaye waliomteka nyara ili waweze kumficha haki yake. Na haki haitafichika, Mwenyezi Mungu hawezi ficha haki, itatokea, haki itatokea. Yuko na miaka 23. Kaika hapa kwa security, sisi hapa hatuna security. Amani hakuna, amani ni mdogo sana. Hakazi hatuwezi fanya. Kufika saa 11:30 kila mtu anatoroka kwa manyumba. Tunatoroka kwa manyumba kama kuku. Hatuwezi fanya biashara. Mtu akitoka kwa mlango, yani uwezi, unasema mtoto mwenyewe ukimtuma madarasa, unasema mtoto atarudi salama ama itakuwa namna gani? Tuko na hofu sana. Hapa amani yetu ni ndogo sana, amani yetu ni mchache sana. Tunaomba Profesa Kindiki atusaidie tafadhali. Yeye ndo waziri wa usalama, yeye ndo hii yote jukumu yake. Tafadhali sana angalie hapa Hispania Ward, angalie kwa uangalifu, na hii tafadhali, hii shida ambayo tumevumilia kwa miaka nyingi, tuweze kupata usaidizi kutoka kwa serikali, kwa sababu serikali ndo kila kitu inaweza ikasaidia hapa, kwa sababu yeye ndo inasimamia usalama wa hapa, yeye ndo inasimamia ulinzi wa hapa. Lakini sisi kila siku, mimi mwenyewe naongea na nyinyi, 2022 tarehe 13 February nimekidnapiwa mimi mwenyewe. Mwenyezi Mungu tu akanikanusurika, unaona. Sasa hapa tuko na shida sana ndugu yangu hapa, yani sijui hapa ni Kenya ama ni nini. Sisi, mimi nimezaliwa Isiolo, hii shida hatujaiona. Na Kenya kila mahali watu wanafanya kazi, wanafanya biashara, na kila mtu anaenda kufanya biashara sehemu yoyote. Sasa hii shida ambayo imetukuta hapa, sisi hatujaiona sehemu nyingine iko na shida kama hii. Mtu anatekwa nyara, mtoto yetu ametekwa nyara akawekwa ndani ya kisima karibu wiki moja tukampata.
Sasa hii shida ni shida ambayo inakuja imetembea kwa muda mrefu, sio shida inaanza sasa hivi. Tafadhali sana tunaomba kwa heshima serikali iweze kuangalia sisi, iweze kutupatia haki yetu, serikali iweze kuangalia sisi maslahi yetu. Hapa sisi tumesumbuka sana hapa. Hapa sisi tunateseka sana na hapa sisi tumedhulumika sana hapa mji wa Hispania. Asante. Yes, kwa majina naitwa Ali Ahmed. Mimi ni ndugu yake mkubwa huyu kijana ambaye huyu maiti ambaye tulipata saa hizi. Huyu kijana alikindapiwa ndani ya nyumba yake kama saa 5:30 ya usiku. Venye alitoka kwa sapa akakuja kwa room yake, hapo ndio mambo yake ilikuwa mwisho. Na landlady ambaye mwenye ploti alisema ya kwamba alikuwa anasikia mayowe ya hiyo mtoto saa zile alikuwa anikindapiwa. Sasa sisi hatuwezi jua ya kwamba kama yeye ama wengine walihusika. Lakini kenye tunaitisha ama tunaitia makazo tupate haki. Sisi hapa tunaishi kama kuku. Hasa wafanyi biashara ambaye wa Somali tuko hapa, tuko na hofu kubwa sana. Ikifika saa 11 hakuna mtu ambaye anaweza kuonekana kwa duka yake. Ndio tukashinda kujua hapa kama ni mji wa majambazi ama ni mji zingine za Kenya. Sisi tuna hofu sana. Hasa sisi ambaye tulitoroka mchana saa 11 tumefunga kazi zetu. Usiku tena hatuwezi pata usalama ndani ya nyumba. Unasikia mtu ambaye ameingia ndani ya nyumba yake ametolewa, ameibiwa. Paka saa hizi yani tuko na hiyo tatizo hiyo tuko naye. Sasa tunaomba serikali itilie mkazo. Hii sio kisa ya kwanza. Hii ni kisa ya mara ya tatu na hata naende na zaidi ambaye tumepata hii kisa. Unaona? Mtu ambaye anatoka kazi yake jioni saa 11 anapigwa risasi mbele ya nyumba yake. Hiyo kazi, hiyo maneno tunataka serikali ifuatilie. Cause hapa juzi wale watu walikuwa hapa wamebadilishwa. Lakini bado kisa na ile maneno yanaendelea hapa hapa. Sasa tunatakiwa hizi vitu viaprutiwe, itolewe ndio tuweze kuishi kama tuweze kuishi na usalama. Hatuwezi ishi na hofu. Hatuwezi ishi na hofu. Cause ile maisha ambayo hii dunia utaishi ni kidogo, ni chache. Hiyo maisha kidogo ambayo tunataka tuishi, tunaishi na hofu. At least tuwe tunaishi na usalama na amani. Usiku ukilala ukuwe na amani, ujue ya kwamba asubuhi ukiamka umeamka na amani. Kazi yako ukienda ukirudi, ujue ya kwamba umerudi na amani. Lakini hapa tuko na hofu, kila mtu anashikilia. Yaani mzee akichelewa tu kidogo, dakika kidogo hata kwa msikiti, lazima mama anampigia simu kwa ajili ya hofu ambayo iko hapa. Mtoto tu akitoka kidogo, anasemekana mtoto aidha auawe ama aibiwe aende hivyo. Hivyo ndio ile hofu tuko naye. Na sasa hizi hii maneno tuko naye sasa hizi, tunataka ifuatiliwe na ifanywe uchunguzi, ijulikane kisa ambayo iliyosababisha huyu kijana yani kupoteza uhai wake. Kulingana na venye tumeona hii mwili, huyu kijana haku yani tusemi kama amekufia hiyo kisima. Kwa ajili sisi wenyewe ni watu wazima ambao tunajua mtu ambaye amedrowniwa ndani ya maji huwa kunakuwa na changes ya mwili, hata tumbo kuvimba, at least yani akunywe maji zaidi. Lakini unaona hii mwili ni mwili ambaye imewekwa yani masiku chache tu kama jana usiku kwa ajili hii kisimba tuliangalia mpaka juzi yote tuko tunaangalia. The other thing tuliona kwamba kuna alama iko hapa. Na hiyo yale ambayo watatuhakikishia ni madaktari ambao watafanya uchunguzi na watatupatia maoni zaidi. Lakini mpaka sasa hizi hiyo ndio ile maneno tunaweza kusema. Kwa majina mimi ninaitwa Sheikh Salat Adan, mkazi wa Hispania Migori County. Tuko na shida muda. Hiyo kijana alikosekana Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka huu ambao miaka 2023. Sasa hii shida imerudi kuwawa watu kwa maduka yao na kwa nyumba, kwa barabara. Hii imekuwa merudi muda mrefu sana, serikali inajua hii, kila mara tunasema. Sasa huyu kijana ndio alikuwa ya mwisho. Tulikuwa tunamtafuta tangu Ijumaa. Leo asubuhi ndio tumesikia kwamba imepatikana ndani ya kisima katika boma yeye alikuwa anaishi. Na hiyo kisima tulikuwa tunaangalia kila siku. Hata maskari walikuja, walipulikua tochi, tuliweka pipe, tulikuwa yani tuliangalia. Sasa watu walikuwa wanatumia jana, walikuwa wanachota maji. Walikuwa wanatumia hata jana. Sasa hakuonekana. Leo asubuhi ndio umeonekana. Sasa umesema kwamba imeonekana ndani, imeletwa ripoti, mwenye landlord ndio amesema hiyo
amesema ameonekana hapo ameita maskari. Sasa ndio tumeshtuka, ndio tunashangaa. Tulimtoa mwili ikiwa imebadilika kidogo na imekuwa na alama kwa shingo. Sasa postmortem madaktari na uchunguzi inaendelea, tutajua hiyo, hatuwezi kusema ilikuwa hivi na hivi. Lakini hatukuona risasi imepigwa au kisu ambayo imedungwa, hatukuiona, lakini inaangaliwa mwili wake baada ya kutoka uchunguzi ndio itajulikana. Kama mfano, kama mtu amekosana, watu wamekosana, kuna sheria serikali iko, mtu inatakana mshtaki mtu ambaye aliyemkosea, au kuna relative ambao sasa wazee wako, inatakikana watu waongee, wanakubaliana. Lakini mtu ambaye anashikwa na nyongwa kama hiyo, sasa inatupwa tu kama sasa paka au umbwa, hii kitu sasa hiyo inatuudhi. Sasa hapo tumeudhika sana. Mwezi wa pili hata kuna kijana wangu amepigwa risasi. Sasa paka sasa hivi bado uchunguzi tunaambiwa unaendelea. Tunanyanyasika kweli hapo Isbania, Migori County hapo, tuko na shida upande wa amani. Tunaomba upande wa amani ithibitishwe. Sisi wananchi tunalipa ushuru, tunakaa nchi yetu vizuri. Tunaomba amani, tunaomba amani. Hatuna amani kusema kweli. Sasa hapo tunaenda msikitini kwa hofu usiku na mchana naye pia, sasa watu wanasema hivi hivi. Sasa tunaomba usalama ithibitishwe. Tunataka haki sisi. Hakuna mtu amewahi mdhulumu yeye. Tunahitaji haki kwa haraka sana. Kama si hivyo mtaona nini? Gracias.